Mtu wa Mungu, nilikuwa natazama kile kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza pale mpaka ule mstari wa 11. Unaona kile kisa cha Yesu Kristo yuko kandoni mwa bahari na anawakuta Simoni Petro na wenzake wakiwa katika hali ya kuchoka baada ya usiku kucha kutokupata chochote katika kazi yao ya uvuvi. Lakini anapoingia Yesu anamfuata Petro na kumwambia, kivute chombo chako katika maji. Lakini wakati huu Petro hakumuuliza swali Yesu. Inawaza jinsi ambavyo Petro alikuwa. Yesu badala ya kushughulika na kazi ambayo kina Petro walikuwa wanafanya ya kutafuta samaki kwa ajili ya biashara, Yesu anafanya kitu kingine. Anasema anaanza kuwahubiria mataifa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kina Petro sijajua walikuwa wanawaza nini huko nyuma na wenzake, kwamba akili yao ilikuwa inawaza nini. Nafikiri walikuwa wanatafakari kazi nzito ya kuchosha usiku kucha, wakijaribu kutafakari ule uzoefu wao wa kuifanya hiyo kazi na lile jambo lilotokea wakati ule. Lakini hawakujua kwamba Yesu Kristo anawaza nini juu yao. Alipomaliza kuhubiri, Yesu Kristo anamwambia Simoni, tupa nyavu zenu upande wa kuume. Petro anajaribu kutoa maelezo, lakini baadaye anasema, kwa neno lako nitafanya. Wanatupa nyavu zao na samaki wanaopatikana ni wengi kuliko wale ambao waliwahi kuwavua. Hapa tunajifunza nini, mtu wa Mungu? Danieli alitabiri kwa habari ya kizazi hiki. Alisema siku za mwisho watu watakwenda mbio huku na huku, maarifa yataongezeka. Wakati mwingine umelaumu hali uliyo nayo, umeacha kumshukuru Mungu kwa hicho kidogo. Umekuwa unaangalia watu wanaopita na magari na majumba. Lakini kuna kitu ambacho mimi nimejifunza katika maisha, kwamba macho hayashibi kuona, wala moyo wa mwanadamu hauridhiki. Ndio maana wako watu wana majumba 10, wameongeza yamekuwa 20, wanataka kufikisha 100. Wale wenye 1 wanataka 3, wenye 4 wanataka 5, wale wenye magari wametaka zaidi. Waliokuwa wanataka ya milioni 40 wamenunua ya 100, wale wenye 100 wamenunua ya 800, na wenye 800 wamenunua ya 2000. Hayo yote ni mahangaiko ya moyo. Lakini hapa ninajifunza kitu. Kina Petro waliamua kuacha kumtanguliza Bwana kwanza ili kuingia katika mpango wa Mungu. Kwa maana leo ndiko linasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa sharti mapenzi ya Mungu yatimizwe kwanza, halafu nikwambie, ona ambacho Mungu anafanya. Maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo, yatakwenda kubadilishwa, na Mungu anayajua mahitaji yako kuliko wewe unavyodhani. Kwa wakati mwingine tumekimbia kushughulika sana na mambo yetu, tukasahau kumpa Mungu nafasi ili atutumie kama yeye apendavyo. Wewe jifunze kitu, mtu wa Mungu hapa. Sijajua wewe unafanya kazi gani. Akili yako iko kwenye biashara zaidi na hujamtanguliza Mungu mbele, au watu wanapofanya biashara yako ni maagizo gani ambayo Roho Mtakatifu anakupa, ili kwamba tusije tukayafanya mapenzi yetu wenyewe tukasahau kuyafanya mapenzi ya Mungu, ambayo hayo ndiyo ambayo yatatupa malipo mbinguni. Mungu akubariki sana wewe ambaye umetafakari nami kisa hiki. Na baada ya hapo Yesu anasema, sasa hamtavua tena samaki, mtavua watu. Yeye anayechagua, wala si sisi tunaojichagua. Kazi ya Mungu hatuendi kwa sababu tunataka au kwa mihemko. Ni pale ambapo Roho wa Bwana anatuchagua na kutuagiza. Si kwamba kila mtu anapaswa kuwa alipo. Mlawi hawezi kuwa kila mtu. Kuna kabila 12 za Israeli, na kila kabila ilikuwa na kazi yake. Mungu akubariki sana. Ukumbushe kwamba Yesu yuko karibu kuja, na kwa sababu hiyo jitakase. Lakini wewe ambaye hujamwamini Yesu, mwamini Yesu sasa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen.